Kenya Fishing katika our exclusive. Kwa sasa changamoto ni kwamba lazima tupate watu kutoka nchi za kigeni, West Africa na huko kwingine, kuja kufanya kazi katika vessels ile siku hapa kwetu. Na hiyo ni aibu. Ama si aibu? Hiyo ndio aibu tunataka kujitoa. Na ndio hawa wako training. Nimewasikia wakiongea. Hii training lengo ni kupewa hiyo kazi. Kwa hivyo usiulize tena kazi. Ukishapata hiyo certificate, sisi tusesema itakuwa lazima. Kama wewe uko licensed kufanya fisheries hapa Kenya, lazima utaajiri wa Kenya. Already hiyo iko kwa regulations. Lazima utakuwa na wa Kenya ndani. Unless kuwe kuna mtaalamu ambaye hatuna. Lakini wale tuko nao tumeajiri, lazima unaajiri hapo kwanza kabla ya kuleta wengine. Hiyo ndio lengo. Lengo ndio hilo. Kwa hivyo usiulize kazi tena, tukimalisiwa tupewe kazi. Lengo ni kutraini wewe ndio upate hiyo kazi. Lakini hauwezi kureplace yule yako huko kama hauna skills zizo zinahitajika. Haina hiyo, hauna hiyo uwezo, hiyo skills hauna. Kwa hivyo hiyo ndio sababu serikali imeanza hiyo mpango kutoka kwa directive ya president wa Kenya ya kwamba tuweze kupea vijana hiyo nafasi ya kuwa trained na wapate certificate hizo za kuhitimu ndio waweze kuingia kazi huko kwa deep sea fishing. Saa hii tuko tu hapa juu hapa tu tunachezea hapa, naenda kidogo ndani hapo unarudi na ile huko na uwezo ya kurudi naye kidogo. Sasa hiyo ndio agenda. Ya pili pia niseme, lazima tufikishe yale malengo tulisema ya 1,000 per year. Tulisema lengo ni 1,000 training ya vijana, 1,000 every year for the next 5 years. Yo tuwe na at least manpower ya around 5,000 young people every year. The 1,000 joining this economy, hii blue economy, wanajoin huko kupata kazi. Incrementally tukienda huko mbele. Kwa hivyo kama kuna shinda kidogo ambayo imesababisha tuende tulenge hapo, tuketi tutatue, tuweze kulenga hiyo. Because hiyo directive ilikuwa hivyo ya kwamba to train 1000 Kenyans largely majority from here, kwani ndio tuweze kudio na challenge ya ajira hapa. 1000 every year tuna target hiyo for the next 5 years. Kwa hivyo mimi sina mengi. Hii factory inaleta wawekezaji hapa. Hii factory itatuwezesha to add value, tusiwe tuna export raw fisheries products. Hizo sote ni ajira kwa Wakenya wetu, kwa vijana wetu. Santeni sana. So na president mwenyewe tumeona hiyo gap ambayo iko, ambayo saa hii tunaendelea kumalizia kuhakikisha vijana wameingia kwa hiyo sekta. Wale wengine kutoka mbali ambao pia wako na yao huko pia wameendelea kukaa huko, lakini wetu pia wameanza kupata kazi wakiingia huko. Nimeeleza ya kwamba sheria tumehakikisha ya kwamba as you get trained and you get the certificate, itakuwa required compulsory for whoever is in license to fish here to be able to give you the jobs. There will be no excuse once you have been the training. Kipata hiyo training ni kazi upate. Na ukipata hiyo kazi uichunge na ufanye. Uichunge na uifanye, usifikirie utakaa tu huko ndani, usifanye kazi, uendelee, hapana, ufanye hiyo kazi. Ndio uweze kucompete na wale wengine, ndio tuweze kupata nafasi ya kusema sasa wewe tafadhali, hii nafasi si nyingi, acha Wakenya pia wapate share yao kwa hii kazi. Mimi sina mengine, asante. Wana Jumaa huyu. Madi Muhammad Abdul. Diga hiyo. Gera. Madi karibu. Bavue. Bavue yuko. Kwa picha hiyo. Kwa haraka tafadhali. Sana Gera. Faki, picha. Faki. Santi. Ishmael. Gera. Kas, Dume. Jaji hako. Bwana Judge. Akuatwe na kalama, Kazungu. Wenyewe huyu basi. Piga. Hiyo ni makofi. Asante. Kila kijana anapita hapa kumpigia makofi. Kalama. Yule anaendelea sasa kutoka kwa kwenda kupata kazi.
Jawiri. Sea fishing from the coastal counties of Kwale, Mombasa, Ifi, Tana River and Lam. To actualize this directive, my ministry through the State Department of Fisheries, Aquaculture and the Blue Economy has put measures to carry out this training. The inaugural group of trainees has already completed this phase, and today we gather here to flag off yet another group for the 10-day long practical training at sea. I want to applaud our partners in this venture for the role they continue to play in ensuring the training and its objectives are actualized. Ladies and gentlemen, there exists a lot of potential in our marine waters, which has now become a key area of focus by our government. It is out of this realization that the government is now making deliberate efforts to explore these resources for socio-economic growth of the coastal communities and the nation at large. Recent stock assessment surveys conducted by the Kenya Marine Fisheries Research Institute within the Kenya EEZ indicate healthy stocks of assorted fish species that actually exceed seeing our current vessel capacity targeting these stocks. With adequate capacity, we'll be able to land 1,000 metric tons annually, which can go a long way in providing jobs in fishing, fish handling, and processing facilities, support food security in the coast region, and enhance fish export to foreign markets. And their sustainability is therefore fundamental in aiding policy formulation to advise investment in the sector. These evaluations are needed to determine the amount of labor needed to fully exploit the fisheries resources within the right scales, which is anticipated to create about 60,000 new jobs in the fishing sector over the next decade. Project as capacity building for the fishing community as one of its components, and hence further complements today's event. The government envisages commercialization of Kenya's enormous marine resources for the benefit of Kenyans by creating well-thought-out strategic national systems to ensure the landing of between 150,000 to 300,000 metric tons of marine fish annually. This will generate investments, create jobs, increase tax revenues, and sustainably improve local livelihoods. This noble goal requires the collaborative effort by all our partners, including the county governments and private sector players, in developing relevant fishing infrastructure and supporting small and medium-sized fishing companies to modernize their operations. Therefore, I urge all the key stakeholders to join hands as we embark on exploiting the blue economy space and the resources within. As I conclude, I wish to extend my appreciation